Nataka kusema hivi kwamba tumeona President Ruto akiwa kwa interview mahali jana, akihojiwa kwa interview na akaulizwa kwamba do you regret giving out an order for police to shoot people in the legs? Akaulizwa hiyo swali kwamba unajuta kupatia polisi amri wapige watu miguu risasi, na akasema kwa furaha akiwa anacheka, akiwa na smile kwamba I don't regret, kwamba sijuti kwa kutoa hiyo amri. Na imeshangaza watu wengi, imeshangaza watu sana, lakini mimi haijanishangaza. Kama mimi Ruto, kama angesema I regret, kama angesema kwamba anajuta, ndio ingenishangaza sana. Lakini yeye kusema I don't regret, mimi hainishangazi, kwa sababu hiyo ndio nature yake. That is his nature, and it is in his blood, and it is in his DNA to celebrate such things na kutoa amri kama hizo. It is in his blood, but it is very annoying. I think the president of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, every time he gets an opportunity, he shoots himself in the leg. Like this one, he chose to shoot himself in the leg. Because the country, there is anger in the country. There is anger in the country. And when the anger is trying to subsidize, when the anger is trying to reduce, wakati hasira inajaribu kupunguka, rais anachemusha, anaongeza hiyo hasira. Kwa hiyo matamshi ambayo alitoa kwamba I don't regret ni matamshi ambayo ya to fuel more anger, kuongeza hasira zaidi miongoni mwa Wakenya, zaidi wale Wakenya ambao walipoteza watoto wao kwa maandamano ya Gen Z ya mwaka wa 2024. Ni kuongeza hasira miongoni mwa Wakenya. The president is fueling more anger instead of reducing, trying to calm the country. He is very reckless, fueling more anger among Kenyans by being reckless in his utterances, by saying that he doesn't regret. Because we all know that somebody can die even if you shoot him in the leg. Tunajua kwamba mtu anaweza kufa hata ukimpiga risasi kwa mguu. Rex Masai alipigwa risasi kwa mguu na alikufa. Kuna watu wengi ambao wamepigwa risasi kwa mguu na wamekufa. Na katika hiyo interview rais akasema kwamba yeye tangu achukue uongozi hajawahi teka nyara mtu yoyote. Hakujawahi tekwa nyara mtu yoyote. No single person has ever been abducted since he came to power. That is what President Ruto said. Hakuna mtu amewahi tekwa nyara tangu yeye achukue uongozi. Yaani hiyo ni ya kushangaza sana. Kuna watu wengi, vijana wengi walipotea mwaka wa 2024 kwa maandamano ya Gen Z. Vijana wengi walipotea, wengine mpaka wa sasa hawajawahi patikana mpaka sasa. Lakini rais is mocking the families of those people who have never found their loved ones. He is mocking those families. Anafanya mudaha kwa kusema kwamba tangu ni kuja kwa uongozi hakuna hata mtu mmoja amekuwa abducted. Alafu anarudi anasema, na kama mimi nadanganya, kujitokeze mtu ambaye anaweza, somebody who can prove me otherwise, wajitokeze, or people who have evidence that people who have been abducted under my regime wajitokeze. And me, I want to tell people, hii challenge ambayo rais ametoa kwamba ati kama if you want to prove him otherwise, yeye amesema hakuna mtu amewahi kuwa abducted kwa serikali yake, na akasema kama kuna mtu anaweza kumprove wrong ajitokeze. Mimi nataka kuambia watu, hii challenge ambayo President Ruto ametoa ati kama unaweza kumprove otherwise ujitokeze, msidhubutu. Don't expose yourself. Usijianike. That is a trap. Msidhubutu. Na
wakati rais ako busy kwa interview, anasema kwamba hajuti kutoa amri ya Wakenya wapigwe risasi kwa mguu. Wakati anatoa hayo matamshi, the former president is busy. The former president Uhuru Muigai Kenyatta is busy struggling to secure the release of Kenyans who have been abducted, who are abducted in Uganda 38 days ago. Rais mstaafu alifanya juhudi za kuhakikisha wale Wakenya wawili ambao walitekwa nyara kule Uganda wameachiliwa baada ya siku 38. Rais mstaafu na rais ako busy hapa, anasema kwamba yeye hajuti kutoa amri Wakenya wapigwe risasi kwa mguu, hajuti kutoa amri. Na sisi nataka tushukuru sana rais mstaafu kwa kufanya bidii kuokoa maisha ya wale Wakenya wawili. Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, inafaa tumshukuru kwa hiyo roho mzuri ambayo ako nayo roho ya binadamu ambayo ilifanya yeye akapiga simu wale Wakenya wawili wakaachiliwa. Na tunataka kuambia Museveni, uko na bahati sana hakuua Wakenya wawili. Museveni is so lucky that he did not kill the two Kenyans. Because if he had killed the two Kenyans, if he had killed them, ndio Museveni angejua kwamba maisha ya Mkenya mmoja yako na thamana kubwa kushinda maisha ya wa Uganda 1,000. He would have understood that the life of one Kenyan is more important than the life of 1,000 Ugandans. Ndio angeelewa. If we would have killed these two guys, if he could have killed them, he could have understood, Museveni could have understood that the life of one Kenyan is more important than the life of 1,000 Ugandans. Than the life of one Kenyan has more value than the lives of 1,000 Ugandans. Ndio angeelewa. Ako na bahati sana, amewaachilia hao wa Kenya wakiwa hai. Ako na bahati sana kwamba ameachilia Wakenya wawili wakiwa hai. Lakini kama angejaribu kuua Wakenya wawili, ndio Museveni angefahamu kwamba maisha ya Mkenya mmoja iko na value kushinda maisha ya wa Uganda 1,000. Kama angejaribu kuwaua, ndio angejua. Tulikuwa tumengoja sana, tulikuwa tumengoja uwaue ndio tukuonyeshe kwamba the life of one Kenyan has more value than the lives of 1,000 Ugandans. Tungekuonyesha. And I want to say shame on you to President Ruto, because while the former president is very busy struggling to secure the release of our colleagues, our citizens captured in Uganda 38 days ago, you are busy talking on an interview, shamelessly talking of how you don't regret making an order for people to be shot in the legs. It is very shameful. Very, very shameful. Na mimi nataka niseme, na nimesikia Cherargei ameongea. Na ile mambo Cherargei ameongea inakubaliana na ile Museveni alisema. Kwa sababu Museveni alisema iko viongozi wa Kenya walikuwa wanampigia, wanamwambia hao watu weka jela ama uue. Viongozi wa Kenya. And we do not doubt the people or the person who was calling Museveni. It is not even debatable. We know the person who was calling Museveni. We know him. We know. Na Cherargei ambaye ni loudspeaker ya ule mtu ambaye alikuwa anapigia Museveni. Cherargei leo amesema, ameambia Museveni na ameambia Suluhu Hassan, kukija maaktivisti huko kwenu, maaktivisti wa Kenya, shika hao finya. Atishika hao finya. Maaktivisti wakitoka Kenya waende Uganda ama Tanzania. Museveni na Cherargei, Senator wa Nandi County ameambia Suluhu na Museveni kwamba kukija huko kwenu, kukija maaktivisti wa Kenya, finya hao. Hiyo ndio lugha ambayo ametumia.
And I want to tell you, Cherargei, Samson Cherargei, Senator wa Nandi County, power is transient. Power is transient. Leo hii wewe ni senator, kesho hautakuwa senator. I'm telling you the truth. Cherargei, leo hii you are talking as a senator and you are in the proximity of power. Mko kwa power leo. But remember, power is transient. Tomorrow you will not be the power. Tomorrow you will not be a senator. Na hizi vitu natamuka, they will turn against you tomorrow. Your turn will come. You can advocate for the persecution of Kenyans visiting Uganda and Tanzania, for the persecution of activists visiting Uganda and Tanzania. You can advocate for their persecution. But remember, tomorrow it will be you. Cherargei, tomorrow it will be you. And I'm telling you the truth. Mwisho kabisa nataka kuambia serikali ya Dr. William Samoei Ruto. I want to say that Kenyans have had enough. And as Kenyans, we do not fear. We are not fearing anything. We do not fear anything as Kenyans. As long as we are within the law, as long as we are not going outside the constitution, we want to say that the international community, the ICC, and other international institutions must intervene in the Tanzania situation. There was a genocide in Tanzania. There was a genocide in Tanzania. There has also been a genocide in Kenya. In the Gen Z demonstrations in 2024, there was a genocide in Kenya where very many Gen Zs were murdered in cold blood. Others disappeared. Up to now, they have never been traced. The international community must intervene. AU must suspend Tanzania. SADC must suspend Tanzania. East African community must suspend Tanzania. Tanzania must be suspended. Samia Suluhu Hassan stands culpable for crimes against humanity. And the ICC must not relent in finding justice for the victims. Because some people are even being pulled from their houses. Mtu anatolewa kwa nyumba, anangolewa macho na kisu. Very horrific scenes we have seen. Things that have never happened in Tanzania. We have seen them. And somebody winning an election by 98%. Something that has never been happened. Magufuli, 2020, Magufuli amepata kura 8 million. Leo hii mtu anatuambia amepata 31 million. Yaani kutoka kwa 8 million in 2020, 5 years later, mtu anagana kura 31 million. That one has never happened. Kura 31 million zinahesabiwa within 12 hours kwa giza bila internet Tanzania. Hata wa Amerika ambao wameendelea wanashangaa na hiyo. Asante na Mungu awabariki.